Oh, now we've got Africa's biggest superstar in studio. It's a big momentous week for him. A boy from Tandale is live on Classic 105 in the next couple of minutes. So until kafika time tuka labu sibyo safi kufanya partnership na Universal. Yeah. Nikasema sasa album yangu nitaki kufanya itaweza kufika duniani kote na watu wengine kila mahali. So nikaanza kuandika album yangu itakuwa na nyimbo 20. Katika nyimbo 20 kuna nyimbo zingine 10 ambazo watu hawajazisikia kabisa. Brand new kabisa hawajazisikia. Na kwa nini nimeweka 20? Pengine ingekuwa nyimbo 10 au 8 tu. Lakini kuna nyimbo ambazo zina historia kwenye maisha yangu lazima niziweke. True. Zikuwepo kwenye album, nyimbo kama number 1, nyimbo kama Nana. Yeah. Nyimbo kama Kidogo na P-Square. Yes. P-Square ni watu ambao nilikuwa na shawa nimeona. Yeah. Na nilitamani kufanya kazi nao. Kufanya nao kazi mimi kwangu ilikuwa ni kitu kikubwa. Yeah. Kwa hiyo siwezi kufanya nao kazi alafu tisiki kwenye album kwa sababu ti nyimbo ilitokaga nyuma, hapana. Lazima niweke kwenye album. True. Kuna nyimbo mbalimbali ambazo na hata hapo kuna nyimbo zingine nimeshindwa kuziweka kwa sababu ziko nyingi na album haiwezi kuzidi nyimbo 20. Yeah. Speaking of song like kama Salome, yeah, it was supposed to be in my album. Yes. Yeah, lakini sasa kwa sababu nyimbo zilishafika 20 hours, nyimbo kama I Miss You was supposed to be in my album as well. It's not going to be there. Hey, damn it. It's not. How? Unfortunately. Kuna nyimbo zingine ambazo nafikiri ni bora zaidi kuliko I Miss You kwenye album. Bado iko. Bado ipo. Ah. Hi bro. Okay, but there are 10 brand new songs. Brand new songs. How many collaborations in the brand new songs? I think that's the best question. I think I start working on it tonight because the people will ask me tomorrow. Okay. The album is launched Kenya National Theatre tomorrow. Unfortunately, yeah. It's a listening party. I've got a pair of tickets to give you, so I'm going to do that. Before I go there, one question. Will the Tanzanian government ban Waka Waka in Hallelujah? Well... Nafikiri si wanasema maadili, lakini sijajua kwa sababu ukiangalia kanuni za TCRA ambapo TCRA ni wanahusika na mambo ya broadcasting, nyimbo kama zile zimewekwa kuanzia saa 3 kwenda mbele. Nafikiri saa 3 saa 4 kwenda mbele zinaruhusiwa kuchezwa kwa radio, yeah, radio na TV, sababu kuna age na kuna age limit. So okay. Lakini wakasema sikujua kwa nini wamezibani kabisa, kwa sababu mimi sikuletewa barua kabisa rasmi. Na kisheria nilitakiwa mimi niletee barua. Niambiwe kwa nyimbo imebaniwa hivi na hivi. Kwa sababu unapobani nyimbo yangu mimi kama Diamond, kwanza unatia umaskini. Yaani unapunguza kwanza revenue katika income ya kuingia katika taifa. Na kitu kingine, serikali kuna kitu hajakijua bado ambacho mimi nafikiri hata serikali pia ya Kenya pia, kwa sababu nafikiri vitu hivi vinatokea pia sauti nyumbani. Yes. Hata huko sindio? Yeah. Lazima serikali zetu zielewe kwamba tasnia industry inakuwa. Unajua zamani walikuwa na complain kusema kwamba yani movie zetu fake sana. Yeah. Mtu anafuata anifaka mwana kisa na mkisi huko. Yeah. Lazima kuna vitu vingine tukubaliane navyo. Pia tuviwekwe muda kama iko na sanaa itachezwa muda fulani sisi. Yeah. Na sisi tuko katika kukuza market yetu ipeke nje. True. There's no way you can ukachukua market yako ukapeleka kwa watu wengine pasipo wao nao yao ingie. Hawezi kukubaliana. Hawezi. Unapomchukua mtu kama Ricky Rose unafanya nyimbo, unaingiza maadili mbili katika video. True. Unaweka maadili yako kitanzania naye anaweka maadili yake. Yeah. Kwa maadili yao ilivyo, ni lazima mkubaliane nao. Hawezi kupokea tu ya kuwe pasipo nyie kama mtaka kupokea zao. Yenyewe. Yeah. Lakini lazima tuangalie kwa limitation na muda tunaweka iko vipi. Yes. So and to me those are two of the best songs you have. Na ukiniambia nyimbo kama kina Haleluya katika nini? Those are the song inayofanya Tanzania, nasema sasa kwa Tanzania wale ibani, yes, ukaa kwenye map kama kuna wanamuziki. True. Sio kwa makini. Yeah. Kama dawa kwa Tanzania bana kuna sasa hii kuna wanamuziki anafanya kazi nzuri bana. Shirley bana, yeah, nyimbo kama hiyo fanyimbo na Rick Ross bana. Nyimbo na Morgan Heritage. Yeah. Dunia inazungumzia. True. Lakini ningefanya na pengine kuvaa hijabu mle ndani. Isingekuwa hivyo. Kwa sababu ni muziki. That's true. Yeah, na kwa sababu muziki ulivyo unafurahisha. Sometimes is unakuliza. Sometimes unakera, nadhani uko hivyo. Yeah. Na ni kufikisha message. Kuna nyimbo za kuachwa, nyimbo za mapenzi, nyimbo za furaha. Hauwezi kuimba nyimbo za mapenzi usitaje maneno ya kimahaba. Yeah, kweli. Ni uongo, sasa utakufikisha ujumbe. Iko hivi. Una shoot video kwenye swimming pool. Huwezi kuingia na suti. Okay. Ukweli. How can you jump to the suit in the swimming pool? It won't make sense. So nafikiri pia. Oh Lord. Oh, sababu sisi uzuri. Eh. Rais wetu ni yeah. Dogo ajitahidi kwenda na kasi ni understand. True. Anaelewa understanding sana. Yeah.
So nafikiri kiwacho tu rais na hata waziri wa michezo. Yes. Na naibu wake lazima yeah. Waangalie wanalieka vipi. Na kiwacho hapo pia mimi na kikao pia na naibu waziri. Yeah. Nikirudi nitakuwa na kikao na naibu waziri kuzungumza kuhusu jambo. Okay. Wakati mwingine huwezi kumlaumu naibu waziri labda kwa nini amezibana nyimbo. Yeah. Kwa sababu mimi naamini kabisa kwa mfano kama kwetu sisi viongozi wengi wanateuliwa kusimamia nyanja fulani. Pengine wakuwa sio field zao hivyo sana. Yeah. Unaelewa? Yeah. So ni vizuri watu kama sisi tunapata bahati na nafasi ya kuzungumza nao, sometimes kukaa nao yeah. na kushare ideas, kuambia yes. kama tunashukuru sasa unaongoza katika hii tasnia. Yes. Lakini tasnia hii kuna vitu hivi na hivi na hivi. Yes. Tuna hasara hizi na hizi na hizi. Tuna faida hizi na hizi na hizi. So ukiwa unafanya hukumu zako, kumbuka kuna hichi na hichi na hichi. Hapa tunaruzi hivi kama nchi, yes. hapa tunaruzi kwa sababu ukitaja diamond, unataja so diamond tu nasibu. Unataja nchi nzima Tanzania, unataja East Africa nzima, unataja Afrika. Yeah. Sasa wakibani nyimbo kama Tanzania, nasema nyimbo ichezwe. Alafu imekuwa removed mpaka kwenye color tunes. Ukifanya na kwa removed mpaka kwenye color tunes, alafu mimi nalipa tax. Yeah. Tanzania nalipa kodi ya mtu binafsi, yes. nalipa kodi ya kampuni. Yes. Kwa maana nakosa hela kulipa kodi. True. Bila kwa makini. Yeah. Apart from that, ina maana unatia njia familia wale wakina Tifa, wakina nani, unapeleka kwa kwenye njia. True. Lakini pia ukiangalia mimi na watu zaidi ya 100 ambao tunafanya kazi, hata kama hatujaajiriana, tunapeana tu vibarua, lakini kupitia vibarua ndo wanapata riziki. Yeah. Kuna poban nyimbo, kumbuka kuna watu wengi wanatia umaskini hapa chini. True. Na nyimbo kama waka kama haleluya ni nyimbo ambazo wakati nazirecord nazifanya. Yeah. Nafikiria kuna tufanye kitu ili market zingine watusikilize. True. Tumefanya nyimbo kama za kina Mbagala, za kina Kamambia, za kina Sikomi. Yeah. Kwao hazi hit. True. Haziwezi kuwa hit kwa sababu watu wale tunaimba nini? Yes. Kwa sisi zinakuwa ni kubwa kwa sio kubwa. Yeah. So sometimes lazima uwe muongo, uone namna gani unawachukua wao kidogo na unajiingiza mwe mule. Yeah. Ukishapenya sasa, yeah. unaweza kuweka nyimbo yote ukaweka kile unachopenda watazipokea. Yeah. So tupo katika kutafuta zima government sometimes ielewe. Na okay. kinachouma zaidi sasa. Yeah. Zinaweza kabaniwa nyimbo zetu sisi, zikacheza nyimbo za Kinani Kiminachi. Basi, bati zachezwa. Yeah, the yeah. cash money ambazo tukodate as well. True. Ya, sozo matuangalie. Sijui kama wameona video ya naseme nawe. Because if wakiona watakunyonga. Waliban. Waliban pia. Waliban as well. Lakini yeah. ukiangalia katika nyimbo ambao pia ya Kiswahili ambao imeenda sana duniani na sema nawe. So kama serikali lazima itambue kwamba nataka tufanye muziki sisi kwa sababu ya Tanzania. Hapo nataka tuende duniani worldwide. Lazima hilo zima tulikubali. That's a question. Lazima tulikubali. Yeah. Usikilalamika kama wasanii wenu hawavuki nje. Itakuwa ni ngumu kama tunafanya limitation kubwa sana kwetu. Juzi nimesikia pia wanasema kwamba nyimbo kabla kutoka ipelekwe ikakaguliwe mashairi. Eh? Ai mtu hawezi kunikagua. Mimi najua ni kimba kitu gani mtu kitamshika. Yeah. Ukini limit kwamba yeah. ukague mashairi yangu, wewe una taaluma ya kuandika nyimbo mtu akasikiliza. Utaniambia hapa andika neno hili. Alitokuwa hit mitafeli. Kwa serikali tuamini, lakini pia nitamuomba, nikuwa nimezungumza juzi kwa ajili kuongea na uongozi kule, wanitengenezea appointment, tuna kikao, nikuwa naongea pia na mlezi wetu kwa mkoa wa kule Mheshimiwa Makonda. Okay. Tukatengeneza nikirudi nitakuwa na kikao na Mheshimiwa naibu waziri wa sanaa, habari na michezo, tutazungumza hili swala kwa sababu kuna nyimbo sio zangu tu. Okay. Nyimbo za wasanii yeah, ambao so there was a list of many artists. Now, I hope you deal with that issue. Yeah, yeah, ukiangalia mimi nyimbo zangu zikiwa banned still nita survive. Kwa sababu na show nyingi za nje, nafasi zingine. Ushaji establish? Yee, nitaenda yeah. kufanya show nchi tofauti nje. Ukiangalia kwa mfano kama na tour America, show 12. So na maana hapa napata hizi. True. Ukiangalia na show kama sabini po huku, Kenya, ni kwa juzi na show, naenda si Rwanda wapi. Lakini kuna wasanii zangu wa Tanzania ambao maskini Mungu waliafikia kuwa na wigo huu mkubwa. Wanategemea show zao Tanzania. Huu kiwabani wale unawafi. Tio okay. maskini wa changani. Kuna wengine wamefungiwa miezi 6. True. Mtu kama Roma wamefungiwa miezi 6, nafikiri. Kwa sababu nyingine inakuwa ina changanya. So tuangalie namna gani ambayo itatusaidia. Kwa hiyo nikifika nitakuwa na kikao na Mheshimiwa naibu waziri. Tutazungumza ni namna gani tunaform sheria, sio tu sheria au miundo ya guideline yeah. ambazo zitasaidia kuwasaidia wasanii. Okay. Na wasiwe tu kwenye ukali wa kuona kama namna gani tunapunish wasanii. Yeah. Ili waone namna gani pia wanaweza kutu empower tukue. Okay. Pengine tunakosa empowerment kutoka kwenye government na ndio maana tunaamua kufanya vitu hivi labda tutaitikia rais. Tutatumia njia zetu wenyewe. Lakini tukitengeneza system nzuri ambayo itatusaidia sisi kutuempower, pengine inaweza kutufanya hivyo pia. So nikifika nitakuwa na kikao na Mheshimiwa naibu waziri kutoka Bola. All right, now a boy from Tandale launches tomorrow. Yeah. It's going to be some tracks that are going to be exclusive Absolutely. To Songa. Yeah. You're going to find out tomorrow.
Absolutely. And I really wish you all the best. I cannot wait to hear the 10 new tracks. I think we're going to go mad. And thanks to Safaricom, you are here. And Song as well. And Songa. Kabisa. Absolutely. How about we've got a saying? Beat Iki come through. Tunasonga. Tunasonga. Wacha nikisema hivyo sasa lazima urepeat. Beat Iki come through. Tunasonga. Tunasonga. Absolutely. Diamond, thanks a lot for coming into Classic 105. Nashukuru sana na kikweli akomwe for mama to be up. Na uzuri hapa Kenya watu wanajua maswala ya iTunes msafuko kote kwingine bali. Yeah. So watu wanaweza ku pre-order my album now. Yeah. Link ipo katika bio ya Instagram yangu na simu zingine kwa pre-order kwa kwanza kupata. Yeah. Apart from that pia nimejiandaa sana katika album. Nimeka nyimbo mbalimbali za kibongo flavor na za international. Yeah. Na labda ni reveal tu hapo watu wajui kwamba siku ya kesho pia nimemwalika Omarion kutoka America. Okay. Atakuwepo hapa. I was to introduce yes. Kwa mara kwanza mimi ambao tumefanya video na yeye. Mm. I cannot wait. Kabisa.